kwa sababu ya brother yangu. Tulikuwa nyumbani, nikasikia ati amepiga mom. Alafu tukaona ili tumpeleke kwa polisi. Tukifika huko, tulifika kama mwendo wa saa nne hivi. Mwendo wa saa nne tukaambiwa mkunje kesho asubuhi kwa Monday. Tukienda Monday, hata mimi nilipitia hapo asubuhi na tukaongea na yeye. Akaniuliza, kwani mnawaacha hapa? Tukamwambia lazima wazazi wangu wakunje. Tuwairia wanasema tulimupeleka kwa polisi kwa nini. Kutoka hapo, msasi yakaenda, makaenda kama saa mbili na nusu. Makaandikisha statement. Kutoka hapo, makaitizwa 3,000. Makaitizwa 3,000, makaambia 2,000 ni agali. Hii ingine moja ni ya sisi. Wanasema tulimupeleka huko kwa nini alafu. Naitwa Benson Mutero Koto, na nilipeleka mtoto wangu kwa police station kwa sababu alikosana na mama yake, na akampiga. Nikaona ni heli alafu nimpeleke huko kwa huko kwa polisi. Na wakati ile nilimweka huko kwa polisi, wakachukua hiyo mtoto na wakanieleza alafu mtamweka hapa mpaka kesho asubuhi. Diarabu mtakunja muandikise kulingana na vile alimtendea. Sasa wakati ile mimi nilienda huko, sasa tuliwachana, tuliandikisa, labu kuandikisa, nikimwacha alikuwa mtu mshima. Kutoka hapo, nikiitiwa yeye mtoto wangu, nikasikia ate amesakufa. Hapana, hakuna mtu alikuwa anampiga akipeleka kwa police station. Alikuwa mtu mshima tu, na njio yeye amenjitepeleka. Bila walisema, maombolezi yaba ataendelea na mbele. Kwa maana wakasema ati ndio mimi nilikuwa tulikuwa tunaungana na yule polisi, ati ndio alafu wakunje, yani waendelee nipishe hiyo maneno. Nako watu wa heli wakasema tuko na usikiliano na wa polisi. Na mimi sijakuwa hapo. Bueno, todavía me voy a ir aquí ya que voy a ir.